Unaona jinsi tulivyo na mazao mazuri msimu huu. Naona. Juhudi zako zinaonekana. Na zinalipa pia eti. Mwanangu. Unaota moja kwa moja. Mimi. Kwa hiyo kwa sababu kashaota maziwa ndio lazima aende kuolewa na mvuvi, si ndio? Yule ni mkulima kama sisi. Unatia aibu. Mtoto bado mdogo na isitoshe bado yuko shule. Anafaa kabisa kwa mke. Basi. Unataka nini nyanya? Sijui. Ninajua ninachotaka. Kuzako bwana mimi nimekwama bwana. Nahitaji pesa kweli. Suluhu bwana ni ng'ombe. Na tukiendelea kusubiri binti yako atanawili. Yaani shamba langu mkuu nikwambie lina mabunzi manene. Mimi nadhani si nilimuona mkeo pale. Tena ingekuwa vizuri sana utakapokuja yeye pale asiwepo. Yaani mimi nifanye kazi za shamba kila siku za mwezi. Alafu mwisho wa siku wewe ndio kubaliane bei na kupanga matumizi ya pesa, si ndio? Mungu anibalipa mahari kwa baba yako. Hili swala lina utata. Lakini labda siku moja utaelewa. Kama nimeshindwa kuelewa mpaka sasa, na naomba kwa Mungu. Nisije kulielewa ili kamwe. Nafikiria tuondoke wote mjini. Nina mjomba wangu kwa anaweza kutusaidia. Siwezi kutelekeza familia yangu hapa. Hata wao walishakutelekeza muda mrefu nene. Uthubutu wangu unaujua vizuri baba Neema. Kila siku naweka chakula mezani na kuhudumia hao watoto. Wewe ndio kila kitu kwangu. Bila nini, mimi ni sawasawa na mtumwa. Mimi sio mtumwa wako. Kwa taarifa yako mimi sio mtumwa wako, umenielewa? Mimi kustaki uje kuishi maisha kama hayo. Unajua naelewa na kisha nini. Kwa hiyo nakubidi upambane.